Kwa majina naitwa Christopher Kionga na mimi ni painter kwa platform ya Fundis. Nimekuwa painter for the last 7 years. Na mimi ni painter kwa sababu naipenda, niko na passion about painting. And number two, ni job. Na ya at mostly inanilishia familia. So, hiyo nafurahia sana nikidu. Nilikam kulan about the product ya Bulwark filler nikiwa site 2 years ago. So, nilikuwa nafanya kazi kama kawaida. So, my counterpart alikam na hiyo nikamuliza ametoa wapi filler. Na vile nili try nikakolekwa iko poa sana kwa sababu number 1 ku mix ilikuwa rahisi. Yeah. Number 2 ikakuwa ku spread ni awesome kabisa. Na sasa ile kauka kuipiga piga sandpaper kidogo haina ile vumbi ambayo hata inafanya vile normally ilikuwa anga unakohoa ilikuwa tu minimal kabisa. So kwa like hiyo product iko sawa na vile kauka ilikuwa tu na white tu fulani kupelekwa hii samu iko fine. Kama wewe ni painter na utumii Bulwark sijui unafanya nini. You number 1 inakupatia that perfect finish. You number 1 tunataka anga ile wall iko iko sawa ndio ukipaint tu nataka lenda sikia kopoa. So Bulwark inakupatia that one finish na inakupatia that wall of which utapia utafurahi. Hata client akiangalia ile kazi umedo atasema yenyewe iko sawa. Na pia Bulwark ni the only company wako na products mbili za filler. Number 1 wako na internal filler of which ni only unafaa kutumia ndani peke yake. Na inakupatia that good finish. Number 2 wako na premium quality filler of which unaweza tumia ndani kama wewe ni msee unataka kutoboka dopoa unaweza tumia ndani na bado unaweza weka nje. So inakupatia internal beauty na external beauty. Hii product ni deadly. Eh? Na kama unaitaka unaenda number 1 kuna Muthokinju stores ziko I think everywhere and anywhere in Kenya. And bado unaweza ipata on each and every platform ya leading stores countrywide. To Bulwark, asanteni sana kwa hii product. 2 years nimetumia na sijai kuwa nasema ati nataka kutumia kitu ingine. Juu imetupatia quality, iko na affordability, na results ni excellent. So, keep up, keep on, na msichange product. Asanteni.